ni thubutu kusema katika uwanja wetu ndio mara ya kwanza umekuja. Kwa hivyo fanya kile ambacho umekuletea, na tuna imani kubwa na wewe. Katika msafara wa shehe pia ameongozana na kaka yangu Bwana Juma Maalim Juma Mayugwa. Yeye pia ni miongoni mwa watu walioongozana na Sheikh Muharram Mzuani. Nilitaka kumsahau, mimi na vita na wapemba jamani. Kwa hiyo nikakata ile vita yangu tu, nikataka nisahau, lakini naye yupo Sheikh Muharram Toba. Assalamu alaykum. صلاة الله وسلامه على رسول الله نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم في عقلنا وآله وصحابته إلى يوم لقاء الله. طلعت الشمس بقدرة الله ونعوذ من شر ما خلق الله وانتشرت الأرض بإرادة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أحباب المصطفى صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لما أتيت الطبيب مناديا قلبي توجع يا طبيب فطبيبي، راحت على قلبي الهموم فقال لي طبب فؤادك بالصلاة على النبي. صلوا على النبي. كما موعدا يليو أبتانا نمساء yashasema, na mimi mgeni mwalikwa niliyepata cheo cha dharura kuwa mgeni rasmi, kama alivyosema Imamu Shafii, alqabu mansibi fi ghairi mawdhihi kalihiri yahki intifahan sumbatan asadi. Haya majina ya kupachikana haya ya vyeo vyeo na sifa haya yakikaa mahala sipake, basi inakuwa nasini sawasawa na paka anayejaribu kujitutumua aonekane kama simba, lakini bado ni paka. Basi na mie ndo nimepata cheo hicho kuwa mgeni rasmi kwa sababu ya ugeni wangu Dodoma hapa. Ambapo sijawahi kuja katika hava kama ambavyo Dodoma hapa sijawahi kuja kufanya muhadhara, sio katika hava wala kufanya muhadhara hapa, ijapokuwa nishakuja sana. Niseme kwa dakika chache, wanawake, tusizungumzie duniani, tusizungumzie hapa tulipo. Wanawake Tanzania wako wengi sana, na ili kuithibitisha hiyo sana kuliko idadi ya wanaume, na ndio maana tukapata kibali sisi kuoa hata wanne kwa mujibu wa uwezo wako, wadilifu wako na nguvu zako. Watu wengi wanaangalia kitu kimoja, lakini vitu vyote viandaliwe.
uwezo wako, nguvu zako, hapa kwenye nguvu hapa mazingatiwe pia na uadilifu wako. Lakini sio kila mwanamke wewe umekuwa fala kwake, unamsikiliza na kumtii, bali kuna mwanamke maalum aliyekuvuruga. Kama nilivyokuwa mie nimevurugwa na mapema, ni mke wangu mpema. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sio kila aliyeitwa mwanamke akikwambia neno unatii. Yupo aliyekukolea, falsafa yake utiifu unakuja baada ya kupenda. Hakuna utiifu kabla ya kupenda. Na ndiyo maana kabla ya kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tumpende. Sallu ala habibikum. Yale mapenzi ya kikolea yatakufanya uwe mtiifu. Yawezekana shemeji yangu Maalim Juma nikamwambia na shida 10,000 akaapia mpaka majina 40 katika majina ya Allah kuwa hana, lakini akifika nyumbani natakiwa 50 akaitoa na kuomba samahani juu. Kapenda. Na ndio maana wale walipokuwa wanasoma kasida walisema inna al-muhibba 'anil 'udhari fi samami. Sasa hizo mwembo unaweza kusoma 'anil 'udhari kwa kweli. Yule aliyeyakolea mapenzi kwenye kipande cha mistake na kasoro kasoro, basi asikii kiziwi. Watu wa adabu wanasema hubbu ka shay'in yu'mika wa yusim tanazum, yoe ile yu'mika wa yusim. Wale vijana wenzangu, manake wa yusimuka kuna tanazu. Kupenda kwako kitu kutakufanya uwe kipofu na uwe kiziwi. Mkeo ana mapengo, anasema pengo wapi? Na mwanya ule. Hata wakina Changwanu kwenye mpira huko, kuna wale wengine wanawaambia wenzao mmesajili mzee, wala anasema mzee na sura yake tu. Yale ni mapenzi. Na Mungu alipotutaka tuingie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura ya mapenzi, mapenzi ambayo yatakwenda kuzalisha utiifu, hakutuita kwenye mapenzi, katumia lugha nzito sana, inahitaji upevu wa akili. 107 suratul Anbiya, itazame lugha aliyoitumia Allah, lakini tazama zile vocabulary zilizokaa pale. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tarkul adati adawa, kuacha mazoea ni uadui. Na mimi ndio nishazoea, na nina maana yangu wanawahamasisha vijana kusoma, na ndio maana wanataja vile vitu baadhi kidogo vilivyokuwemo katika aya. Kwanza Mwenyezi Mungu ameisisitiza ikia anachotaka kukisema, akaja na kitu tunaita katika balagha qasrul habisa,
an-nafi wal-ithbat. Na nafi yenyewe imevamiwa na ma, ambayo inakuja kufanya kazi ya laisa. Sallu ala Nabi Muhammad. Lakini pakafini wa maneno wa ma arsalnaka, alafu akaleta illa. Vijana wasomaji, mnapoona hivi mjue hiyo ni kasri, na inaitwa kasrul habisa, kama vile kusema la ilaha illa Allah. Hii ni kasrul habisa, maneno yamefungwa, hakuna kingine zaidi ya hapo. Wa ma muhammadun illa rasul. Kamwe hii usiondoe. Ukiondoe maneno yote umeharibu. Ndio taukidi yenyewe. Kamwe hatukukutuma wewe Muhammad kwenda duniani isipokuwa ukawe rahma kwa vilimwengu vyote. Mungu anakuteweza upende, katumia neno rahma, mapenzi yako kakuvuta. Ile kili to yenyewe ni neno rahma. Sasa rahma iliyokusudiwa hapa ni rahma gani? Imekuja katika Qur'ani. Neno rahma likiwa kwa maana ya Qur'ani. Imekuja katika Qur'ani neno rahma likiwa na maana ya pepo. Limekuja ndani ya Qur'ani neno rahma ikiwa na maana ya mapenzi. Lakini hapa neno rahma limekuja kwa maana gani? Ukombozi. Hatukukutuma wewe Muhammad kwenda duniani isipokuwa ukawe ndiye mkombozi ya vilimwengu vyote. Wanawake waliokuwa wanafanywa mtaji, kasema shekhi, sisi kwa lugha za mtaani kule kwetu kitemeke temeke, ndio tuna lugha tunaita kikoa, ndio. Lakini hili kikoa lenyewe hili hapa lilipo ni taulia, lina maana mengi. Mimi sikusudii kikoa hiyo. Kuna kikoa ina maana karibu ni tatu. Maana yake kikoa ni mwanamke kukutana na wanaume kikundi kizima, ndio kikoa. Ukisema taratibu waliobali wasisikie. Sallu ala Nabi Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuwakomboa wale. Hivi wenyewe wanajua wamekombolewa na mtume? Leo wanawake ndio chambo cha kuuzwa sabuni. Ili sabuni iuzwe, mwanamke kakaa ana kichupi tu avutie sabuni inunuliwe. Pia losheni. Kwa sie tunaojaribu kutembea tembea si kwa mikono kwenye ndege. Hata ukiwashe unasema astaghfirullah, lakini ufuniki uso. Unaweka hivi. Kwenye ndege. Sufi yule Ibrahim al-Aqumi alisema wa inna la nastaghfirullah wa in kana yahtaju ila mithli. Kwa hakika sisi tutasema astaghfirullah, ijapokuwa hiyo astaghfirullah yetu itakuwa feki, inahitaji nayo ifanywe istighfar. Maana kwa unatoa istighfar unajua kabisa astaghfirullah na muombea Mungu. Utamwona binti katika TV anacheza na neno astaghfirullah, au wanawake wa siku hizi, lakini bado unatazama. Sasa astaghfirullah gani uzimi? Hii ya uongo. Wale wamekombolewa na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulli mu'minat yaghdhubna min absarihin wa yahfadhna furujahun wa la yubdina zinatahun illa waase. Akina mama waumini
kama kweli waumini, kama watu pori achana nao, kama ni waumini waase, wafundishe macho yao, wasitazame tazame macho bali, lakini wastiri mavazi yao, miili yao, wasioneshe oneshe mapambo yao. Kitonge cha mguu cha mwanamama ni dili, sauti ya mwanamke ni dili, kifua cha mwanamke ni dili. Wanawake wasiojitambua wanachangia kwa kiasi kikubwa wanamume kuongeza kasi ya kunywa alkasusi. Nguvu zinakuisha wanamume, vijana wadogo, nguvu hamna, gari za kubusti. Watu wa psychology wanasema inna katharatan imsazi tumitun ihsasi. Kuna vitu vimefichwa kule, kuonaona sana na kugusagusa sana kunaua hisia. Leo wanawake barabarani, katika madaladala, tunaona kila kitu, labda panaposalia ni reception tu, swala tu istikbar pale tu. Kila siku unaona, kila siku unaona, na ndio maana rundo la wahuni wasiopenda kuoa linaongezeka. Anataka nini? Kila kitu wanaona. Wale wamekombolewa na Bwana Mtume. Lakini na sisi tunaoitwa mababa tumekombolewa kwa kurudishiwa heshima yetu. Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyya. Wa bil walidayni ihsana. Utiifu kwa baba na mama umeambatanishwa na kumwabudu Mungu. Baba ionekane nafasi yake, kazi hii kaja kuifanya nani? Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma katika kitabu cha bingwa wa tarehe, bingwa wa historia, unapozungumzia Islamic history, bingwa aliyepata tuzo ya dunia ni Muhindi. Waarabu wenyewe wamesalenda kwamba yule Muhindi kaandika kitabu. Ni kitabu kidogo tu. Dr. Abdulrahman Rafati al-Basha. Mwenye zile suwar ni hayati sahaba, suwar ni hayati tabi'i, Taisiru al-Allam. Dr. alikuandika Ar-Raiqul Mahtum. Nenda kaangalie ndoa zilivyokuwa zamani, utakutana na ndoa hiyo imetajwa. Nikahu Rati, ndoa ya mande kikoa. Na alama walikuwa wanaweka bendera, sio hii ya la ilaha illallah, kwamba hapa kuna koo. Kwa lugha za kwetu watu wa pwani, koo maana yake kuna mwanamke hana mume, inawekwa bendera. Kwa hiyo hamruhusiwi kwenda hapo, lazima muwe ni kikundi kuanzia watu 10. Munakwenda tanabu bali kwa foleni. Nani atakuwa mume baada ya kujifungua? Majibu yatatoka katika jie 10. Kama hakupata mimba, inaendelea mpaka ashike mimba. Akishika mimba, tunasubiri mtoto anayezaliwa. Akizaliwa kafanana na fulani, wewe unaambiwa baba na utaoa. Hata kama umiliwa mlienda 10, kafanana na wewe, kuanzia hapo mkeo. Yule aliyefanana naye katika 10. Lakini kama mtoto aliyezaliwa hakuna aliyefanana naye, au sura imeenda umamani, mwanamke ataangalia kwa kuteua moja ya mawili katika wale, nani nampenda au nani alinikosha zaidi. Sababu hili nalo tatizo. Kuna watu ndoa zao, lakini wanashindwa kuzitendea haki. Qur'ani wanasoma na hadithi wanasoma. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu kalazimisha kataba ala, hiyo kataba inapoungana na ala
inakuwa na maana ya kulazimisha. Mungu kalazimisha kupatia kila unachofanya. Ukipewa kutoa dhana, patia. Usitutangazie msiba pembeni kama ukui. Mungu kalazimisha lazima kila unachopewa kufanya, patia. Ukiitwa njoo usome maulidi, ukiona ujui, kaa pembeni, toa udhuru na kifua. Tunakupa uimamu shekhe, uswalisha. Si kutu, unasoma alkani ya tunaona kama sura tilbaka. Alkani ya tunaona alkani ya. Nani ya maswali msikiti kama uki? Inna Allah kataba al-ihsana. Ile maneno ya mbele kwa wasomaji inaitwa nini? Ni bayanu na ala surati tamthili. Usije ukafikiria nimekusudiwa kwenye kuchinja. Ile ni bayanu ala surati tamthili. Kila unachopewa kufanya, patia. Maujudu unapiga naye, patia tupate raha. Kama uwezi usipulize tu kama tarumbeta. Basi hivyo hivyo mpaka kwenye ndoa, kapatieni. Simtazame kama mnioni. Mpaka kwenye ndoa, ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale. Ndoa nyingi zinavunjika, watu hawapatii, na hiyo ni moja katika kazi ya ukombozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sio mada yangu, natoka. Mtume amekuja kutukomboa. Kama arsalnaka illa rahmatan. Si kwa lingine, mtume ameletwa kwa lengo hili, kuja kutukomboa kitabia, kimaadili. Leo mimi mtu wa Pwani Mdengereko nakuja nakutana huku na Wagogo, Wanyaturu, Warangi na makabila mengine, lakini kilichotukutanisha ni kazi ya Nabii Muhammad. La ilaha, haikutukutanisha pesa, si chama, si mpira. Thamani hii tunatakiwa tuieneze mpaka kwa waliokuwa sio Waislamu. Hatuna cha kumlipa mtu huyu ili nikaishi. Aliyetujenga katika utu huu, tunamlipa nini Mtume Muhammad sisi? Na Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakadhibu. Katika riwaya nyingine man atabu, aliyekufanyieni jema mnatakiwa lazima mumlipe. Swala la kuombea na dua sio kirahisi rahisi tu. Mwalimu anasomesha madrasa, inshallah Mungu atakulipa. Mmeshindwa kumpa mpunga, hii mambo ya kuletea na udarueshi hakuna. Inshallah Mungu atakupa pepo wewe utaki. Na ni walimu wacheni kuwa wajibajinga. Hii dini inaendeshwa kwa hela. Hii maneno lazima tuambizane meupe meupe hivi. Ukijihisi yanauma kameze panado. Sallu ala Nabii Muhammad. Mtume ndio anatoa mwongozo. Man asda ilaikum ma'rufa, anawakomboa walimu na wafanyakazi wengine. Yeyote man shatia. Yeyote aliyekufanyieni jema lolote, ma'rufa nakira tutamini, ma'rufa kamao. Huyo ni fakafuhu, mlipeni mshahara. Fa illa tajidu ma tukafuna, sasa second option. Sasa mkitokuwa nacho cha kumlipa, fadhuula, hapo ndio mnamuombea dua. Hamna kitu. Sasa shekhe, mnamuombea shala Mungu akupe pepo. Shekhe idhajaa ikai kwenye sufuria. Huyu mwalimu naye anatakiwa aoe, awe na watoto wasomeshe. Ninyi mnaombea dua tu, hela ni wapi? Alafu na watu wana hela. Anamtashia njoo nisomee itima, anatoa 200. Baba yako aende peponi kwa 200. Yaani anatoa mwenye ufikirio. Yaani anamuombea dua baba yake aende peponi, anatoa buku. Kazi chenji 100. Wewe unafikiri baba yako anaenda peponi kwa buku? Sisi Waislamu tunashindwa hata kufikiria. Tunaudhalilisha Uislamu. Man khafa adraja. Sikiliza hadithi kutoka katika Bukhari na Muslim.
man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Mwenye kuogopa kiza cha usiku utembea kwa umakini zaidi, tena kwa kasi, na mwenye kutembea kwa umakini basi ufika salama aendako. Amkeni, hapo kuna vitu vimefichwa hapo, sitaki kuzungumzia sababu ninapita. Amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni ghali mno. Mungu auzi bidhaa nyepesi. Amkeni, bidhaa Mwenyezi Mungu ni pepo. Pepo hizi kupatikana kwa 500. Walimu wapate mshipa, kwa sababu mwalimu anatakiwa apendeze. Mwalimu kavaa kanzu ina viraka, ana pesi, ana chupi, lakini bado kalio linaonekana. Huyo mwanafunzi anasoma hivi wewe, yaani na mimi nisome niwe kama huyu. Mwanafunzi mtoto anaanza kuchoka kusoma mapema, akimwangalia shehe, ah, nisome niwe kama huyu. Anaenda kupiga debe. Wakati mwalimu anatakiwa awe yeye anaongoza kwenye usmart. Ule umardadi anatakiwa aongoze shehe. Tadibia radi kama mupu maimamu. Mtindu wa kwenda msikitini mnatuswalisha kofia mjafua muache. Sio Uislamu. Yaani ionekane Uislamu ndio Waislamu ndio tuna jina baya. Ukitaka kuona watu wasiotunza wake zao, waangalie Waislamu hawajali wake zao. Ukitaka kuona watu wachafu wachafu, watazamini Waislamu. Hamuoni tunautukana Uislamu? Hamuoni tunamtukana Bwana Mtume Muhammad? Sasa haya yote hatuna cha kumlipa Bwana Mtume. Niseme maneno kama aliyesema bwana mkubwa huyo. Lamma ataitu tabiba munadiyan qalbi tawajja'a ya tabibu fatabbini ranati ala qalbi alhumum faqala li tabbit fuadaka bisalati ala nabi. Hatuna cha kumlipa. Alisema nilipomwendea daktari hali nikimlilia na kumwambia moyo wangu umepata maumivu, ewe daktari nitibie. Mimi shida, nasema ranat ala qalbi alhumum, umejaa moyo wangu kutu na majanga mbalimbali. Faqala li daktari alinambia tabib fuadaka bisalati ala nabi. Allahu sallallahu alayhi. Usihangaike. Ndiyo kii yangu ninayokaa nayo chini. Tibia moyo wako kwa majanga mbali mbali ulionayo kwa kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Ni angalia. Pesa ndani tupa babako hesabu. Alafu hata rangi, unaona rangi yenyewe. Sallallahu alayhi wasallam. Lazima ujue upangilie, kuna rangi za duniani na rangi za akhera. Hata pombe natakiwa tukani akhera peponi, unaanza kunywa kabisa kule huna chapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unachangamsha unataka kulala eh. Ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Islam. Ndio kwani yani nyinyi mnacheka mafikiri na chakula kusudia kuchekesha. Yaani hivi mnavyofanya ndio mnamfuata Mtume. Sikasema Mtume. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Maana sio Mtume. Anemuamini Mwenyezi Mungu kisawa sawa, basi amkirimu mgeni wake. Yaani mnamtazama hata yeye amtoe samii kwa Islamu gani? Kuongezeka. Ndugu zangu katika imani, ndoa zetu zinayumba. Moja katika tiba, tabi fuada kabiswalati, tumswalii sana Mtume Muhammad. Akina baba kwa akina mama, watoto wetu watukutu, sio wasikivu, hawana heshima kwa wazee. Kama hamuheshimu baba yake, hata muheshimu mzee wa mwingine. Tabi fuada kabisalati ala nabi.
tumswalie sana bwana mtume Muhammad. Lakini pia vijana tunasoma vichwa vigumu hatuelewi. Unajitahidi kukaa darasani, yanaingia huku yanatoka huku. Tabi fuada kabisa salati ala nabi. Dawa yako mswalie sana mtume Muhammad. Wala msio, lakini pia walimu wenzangu wa madrasa. Zipo madrasa zimekuwa kama maji ya bahari, kuku na kuja. Yaani wanafunzi wanakuja mara wamekimbia. Mswalieni sana mtume. Mswalieni sana mtume. Na hata tunaposafiri tumswalie sana mtume. Mtume ataja. Dunia inachokifanya inapambana kuhakikisha Waislamu wananyang'anywa mtume katika nyoyo zao. Na Waislamu wanapenyezewa fikra hizi pasina kujijua. Yani ifike wakati watu mtume waone kama kitu cha kawaida. Sasa nakuombeni usikubaliane na fikra hizi. Yani ifike wakati ya kina mama mnasuuza vyombo, mnapika wali, mnamwogesha mtoto, nyimbo za kuimba ni kumswalia nani? Wallahi bidawa. Na wala sitaki kuzileta hizo hadithi kwa sababu sicho nilichokusudia kusema. Kwa mtume ameletwa kwetu kuwa ni ukombozi, na moja katika ukombozi ni kumswalia mtume, tija yake inakuja kwetu. Wapemba wa kuna mchezo wanaupenda sana, siku hizi unaenea mpaka maeneo mengine. Tunaita kera. Katika kera kuna kitu tunaita ribbon. Ribbon unapiga kete kule, unataka uingize kwenye tundu iliyokaa huku. Ndio ribbon kwenye kera. Na ndio swala za mtume. Yaani wewe unamswalia mtume mara moja, alafu wewe kwako zinakuja mara ngapi? Mara kumi. Kafaidika mtume, mfaidika wewe. Hiyo ribbon. Yaani ribbon. Ukiangalia vizuri swala ya mtume haina faida kwa mtume. Ukiitazama vizuri swala ya mtume ni kwa ajili yetu sisi. Kwa sababu wewe umepeleka moja kwako zinakuja ngapi? Alafu wazihitaji huko, hata ukiwa na janaba gonga. Swala ya mtume. Hakika nakwambia ni ibada ambayo pale pale kitandani umekaa hauna tahara, mswalie bwana mtume Muhammad. Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu, tazama maneno yaliyokuja pale, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu, alafu akasemaje, wasallimu taslima. Unaiona taukidi ipo katika katika salamu, wasallimu taslima, fuu mutlaka litaakidi al-amr. Mbona swala ambayo ndio masala halisi inaonekana hakuna taukidi cha maru? Taukidi ipo na ndio adhamu taukidat, na at-taukidu bil fi'l. Ile yusalluna taukidi imekuwa mukaddam ala muakkad. Imeakidiwa kwa fi'l. Tungekuwa darasani tungetulia kidogo. Ile sallu imeakidiwa kwa fi'l yusalluna. Taukidi imetangulia kabla ya muakkad kuonyesha hakuna ibada nzito kama ya kumswalia bwana mtume. Kwa hiyo mswalieni mtume, ndio tiba, ndio kila kitu. Mwisho nikae kitako, muda umekwenda, tutapumzika, wengine wazee, wengine wagonjwa, lakini akina mama wana watoto, kinachowaweka mapenzi ya bwana mtume Muhammad. Niwashukuru kwa mwaliko wenu wana Dodoma kwa ujumla wenu. Mimi ni mara ya kwanza kuja kwa ajili ya habara na kuja sana kwa mambo mengine, lakini kuja kwenye hawa hii ndio mara yangu ya kwanza.